Majina mimi naitwa Kamila Zarimo, mkaji wa hapa Kaptembwa. Hakika mimi ni mfanyibiashara hapa. Na kwa manufaa hakuna biashara inaendelea sahihi. Kwa sababu hata mimi ni mfanyibiashara wa maziwa. Hizo nguo hakika watu wanunui sababu wanakimbia kwa machakula. Kwa ile kitu yenye inaweza sustain maisha yao. Kwa ajira hakuna mfanyikazi, hakuna investors wanatoroka. Mimi nilikuwa mfanyikazi wa United. Sasa ni miaka mbili saa hizi sijai rudi huko walituahidi kwamba nini uchumi kirudi sawa tutarudi kazi. Paka saa hizi sijarudi na jikimu na hii maisha ya biashara kidogo kidogo ambapo imekuwa ngumu, hakuna mwenye anapitia hiyo biashara. Sababu akipata kile kidogo anataka kwamba kilipie chakula ama kitu ya kusustain watoto nayo waendelee na maisha. Ruto na Raila wamefanya maisha imekuwa ngumu sana. Hasa sana Ruto vile alituahidi kama wananchi wa chini hapa nikuja hapa Kaptembwa. Akasema kwamba kiweka tu hapo chini naye bei ya unga itakuwa imeteremuka. Hakika tumemuita kama muongo. Na ni muongo yule mwenye anaahidi vitu anatenga. Na anatenga vitu yenye haiko yenye kuni na macho. Sukari saa hii kilo 2 ni 500. Hakika sisi wananchi wa chini wale wenye wananunua kuota na manusu. Hata ukienda kwa supermarket ama kwa duka upati kama hiyo sukari unaweza nunua. Sasa mambo ya chai tumeyasahau. Tunataka tu at least ile kitu yenye sustain kama binadamu, ile chakula kidogo ambao unaweza kwa meza na sustain. Tunajiuliza kama wa Kenya tunaelekea wapi, because ukiendelea hivi Ruto atajamaliza mwaka moja kwa kiti. Tukiendelea baada ya miaka 5 where will we be? Tutakuwa wapi? Diposa tunataka yeye kama kiongozi wa nchi saa hii waongee kana kwamba kai makutano ya huku na huku. Hakunanga kitu kizuri ambayo inatoka mahali penye watu wanakutana. Wakiwa tangoe waongee kama wale viongozi wenye wanatuongoza hapo mbele. Waongee.